Mzize, Farid, Mzize amewekewa kwenye boxi, ingiza cross. Ah, Mudathiri! Analim for scoreboard! Mudathiri Yahya Bas! Shughuli bado ni pevu! Hataki lawama Mudathiri! Hataki waseme aliingia kusaidia! Anawapa furaha Yanga! Haiwafanyi kuwa wanyonge! Wanalim for scoreboard na bado wanapata furaha! Mudathiri Yahya Abbas badala wa Steven Aziziki ana level scoreboard, anawapa furaha wananchi, wanamwambia ni level, shughuli imeisha. Sani ilikuwa hivi, backheel pass akapambana nayo Mzize, akaiseti kwa Falid Malik, hizi ni sabu na akafanya mambo. Wote hawa wametoka bench, Farid Malik, Musa Shaha, Clement Francis Mzize, Mudathiri Yahya Abbas.